Kabogo alikuwa ni mtu napenda sana. Na kuongea ukweli vile alikuwa ashughulikia kahawa yetu na avocado na maziwa na nini. Ndio nilikuwa nimempiga hata ikuwa ni kitu tumeongea na yeye. Mufurahia nikiangalia na mkumbuka. Si muongelesha pale umwambia kujia hii portrait. Kabogo, nakutambua na najua utarudi tu. Mimi najua tutajua hii hii tujenge taifa na ipati yako Buddha ijakufa inarudi. Okay. Karibu na uchukue portrait yako Buddha. Nice. How about the MP for Githunguri there? MP for Githunguri wa Mchomba pia ni mama county na mtambua. Na muaji pia ya kama chukue picha nipate pesa ya rangi. Ashani ambilia pesa ya rangi. Si mara moja. Anyway, maybe she's too busy kuwajapata time ya kukamu. Lakini niko area bado na portrait yako. Iko portrait uzi yangu mtu mwingine. Lazima we mwenye ujikujie.